Israeli, Bwana Mungu alijionekanisha, akapasua bahari la Shamu, wana Israeli wakavuka. Tena Bwana Mungu akajionekanisha kwao kama vile nyoka ya shaba. Bwana wetu Mungu, na uwe kwa shida zako mama, usiogope kwa sababu tunaye Bwana wetu Yesu. Yesu atajionekanisha kwako, alivyojitukuza hapo kale na kwako pia. Jina lake Mungu wa mulindwa linaitwa nani? Jibu. Jina lake Mungu wa papa linaitwa nani? Jibu. Jina lake Mungu wa mulindwa linaitwa nani? Jibu. Kwa waliokuwa na magonjwa linaitwa nani? Jibu. Mama wala siyo za kwanza wewe, kwake Bwana wetu Yesu anabariki walio wake. Ukikuwa auole wake Yesu wetu atakupa ndoa, ukikuwa auzana lake atakupa watoto wewe. Ukiwa na magonjwa atakupa uponyaji ndugu yangu we. Jina lake Mungu wa mulindwa linaitwa nani? Jibu. Jina lake Mungu wa baba linaitwa nani? Jibu. Kwa waliokuwa na magonjwa na mjua kama uponyaji. Jina lake Mungu wa mulindwa linaitwa nani? Jibu. Akiponya sida na we atakuponya ndugu yangu we. Jina lake Mungu wa baba linaitwa nani? Yeah. Mm. Yesu wetu ana lazima ya kamba ambayo ilikufunga, lakini ana lazima ya punda waliofungwa. Na wakikuuliza unasema Bwana anaja nami, kwa sababu yeye ni jibu, atakufungua na alishakufungua. Yeye ni jibu. Haleluya.
Tunashika na nguvu za nani, siri yetu ni Yesu. Familia je ne peux si somo de passe hein. Yangana ye, yangana ye, yangana yes, ino na suka ye. Hallelujah. Mungu ni wetu si peke batoto